Yes, mpenzi mtazamaji, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kutoa tamko lake kwa mara ya kwanza kwa kuipongeza timu ya Yanga kwa kuweza kufuzu fainali kwa mara ya kwanza, ambalo ni kombe la shirikisho la Afrika, yani CAF. Kwa mara ya kwanza Yanga inaweza kuingia nusu fainali katika Afrika Mashariki, lakini pia kwa Tanzania tokea ianzishwe mwaka 2004 na kuitwa shirikisho la Afrika. Ahmed Ally kwa siku ya leo ameweza kutoa matamko machache, ambapo pia hajaongelea namna nyingi sana au hajatolea maneno mengi kutokana na hongera hiyo ambayo ameweza kuipa timu ya Yanga Sports Club. Naweza nikakusomea ambacho pia ameweza kukisema kwa siku ya leo msemaji wa Simba Sports Club ndugu yetu Ahmed Ally, kwa kusema kwamba hongera klabu ya Yanga SK kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yenu kufanikiwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Afrika CAF Confederation Cup. Baada ya Yanga kufanikiwa kufuzu fainali, Yanga imepanda kutoka nafasi ya 22 hadi ya 17 kwa kufikisha pointi 20, huku Simba akiwa na pointi 35 katika nafasi ya 9 kwenye klabu ya ranking, na kama nchini Tanzania imepanda hadi nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 7 kwa kufikisha pointi 56.5. Na huku pia Yanga imeweza kufanikisha kuingiza kiasi cha T-shillings za Tanzania bilioni 1.465 ndizo ambazo timu ya Yanga Sports Club imeweza kuingiza katika michuano hii ya shirikisho CAF. Pia Ahmed Ally ameweza kusema mliwahi kulitia kombe la waliofeli, lakini sasa mnaona uhalisia wa kombe hili. Nafasi ni nzuri kwenu kuzidi kufanya vyema na kuheshimisha michuano husika. Lakini pia Ahmed Ally hakuweza kufikia hapo mwisho, aliweza kuendelea na kusema Yanga Sports Club mnatakiwa kuweza tena kufanikisha kuweza kuifunga timu ya UNC Malkati ya nchini Algeria ili kuweza kuitangaza Tanzania na kuipaisha Tanzania kujulikana, pia wana uwezo wa kuipaisha Tanzania na kuweza kupimiresha bendera ya Tanzania huku kipeperuka katika mambo ya shirikisho, huku tukiwa tumeweza kufuzu fainali. Lakini Ahmed Ally alimalizia kwa kusema tunaipongeza Yanga SK kuendelea kufanya vizuri, lakini pia waweze kuitangaza Tanzania. Asanteni na msubscribe hapo.